upi, bawa upi muli balgo, kini muli balgo kau bawa tanah mak. Ini langgut, ini mi fungga yang gini. Eh jangan ini mui aku nak kena mitu kai. Nawi kulela mitu kena cuma ayu Allah kau bawa. Weye, umbafu. God have mercy upon us. Kuishini Kristo na kufafai. Tatonga tu watu wili tasaka. Mekoro yamata. Hey, Jesus Christ. Mule vile, mule sao. Iyi tu akanya. Aishi mwano na mwano le mtu sula la jaya mwamata. Ima ondo wa te. Waba ibu ala. Mwanga ima anebe. Upepe chuturi vitu akanya. Tatuwa changa yose hivya. Ba, akini tu ataka tu sungi. Mabili masato, nabenu mwase babila mwambuka. Abebe, chuta, ule milali, kabisa batuwa. Ibi, mkongo, tuushi wanika, yuu, tunutuchi. Abebe, lolo, nde lolo, lolo, lolo. Lolo, mkongi nukyo wimshina wafuengo. Tule mkuyu itaati, untu watonu mbula kambula kichu. Abata. Ajabu, kabisa. Yani, oh no. Eto itumia achele eto mubula kecha watu manga mubea watu mbitu yaso na maa. Ehi kwele kwele shimwana sasa. Tenda mbitu tenda shimwana tu kati makambu kwa. Ehi mbata kani malizi yeno. Toshi yeno makambu mutwa na. Mbove chuto tuwano. Witenda nivo arondo. Nduwa muna tuwa chuchuwa vile. Wana ine nile mto msoshi. Nakama nile mto msoshi. Shikotaki ita imu yane itum yane ibunde. Abu nak kabi obes telefon ayah si buana. Habis tu main ni, matu mana ya na. Bo, si tu tak kibu ya ni bunde. Ni buat buana ni na itu hilang. Ibu ni si na, tu ni cuba asili. Ano obes minu obes bu. Munu ani muambaka. Nak kini nyata nyata los. Ya muna muna macam minu obes bu. Nde bibi. Tatu ya kane. Naine na achuano na nchu shika na akonda na bwa pangili ni vile mishe wane mwana wa wane mwele achi kabisa ibi hivyo hii ya tumana tetano na binu wane vikutia bibili tu yangene manga lakini eto matumia hile sawa lakini mbebe mbeta ya rusika tunacho uye au vina abe mwana kwa za teta adava mochingela manenyu mba vupo vupo oshila titenda oshili itenda emo hito aizi itenda atana sewa wale na ake kamba mucho wano mbu omungwa ele tu yashangazi ne mangi mona ubina to le tutobe no be mwana mwingila mwana bila tabatu macho na niwe mu mochoko e kumbo bita ushilo na tenda unuwe na tona kembe chamani makuru unu kumbe wali ku yasema tayo oh baba ni ogo obe to ebe ni ngobe to hi kelo mbaka wasaka obe wiki niwe mu mochoko ndela mwana amfungani na ubuche rungi mfungani mbaka kwa undana bana babile bechuwa bile tatona tenganishe wiki bibi Bibi inoshika lufalanga ha. Wiba anda mwana na niena haea. Umbakaluwae, makonda mabondo ino changa toa o yana lufalanga. Toa umu kuminatano, toshile ndolare efu chita. Na unga vya motenda. Niti inoshika na shika minu ibuka yovea. Na tuibi intentu ushikine musongani. Lumbaka mwana, banu bana tarato sobe anyeba. Wale mamona. Umungwa bibi. Bitu vya ajabu manga vya umongea songani. Yani umongea bitu bishilemu, bishilemu yebembe. Wato ilu sana ve mwana nose natolecho, vinde wabotwa kongowe. Eh, tu wabotwa lweba u. O mochwa mnyumba na uve nove mwana na uva asina amlonge niwe mmocho konda. Munacho konda wenu wabene usila tamu, tutamule na shahidi, tamule na ntoso ule, utona ande yanana. Amsungani ya vetutu yakana.
I'm going to go to the hospital.